m'appelle Colin Djuma Moussompour. Votre chaîne Triomphe Congo TV est là. Il suffit tout simplement de vous abonner et surtout d'activer la notification pour vous permettre d'accéder à toutes nos publications. Batoto ya Lubumbashi Wantashi, Batoto ya Kolwezi ya Lisano, Batoto ya Likasi ya Milima, Batoto ya Kamina Sobongo, Batoto ya Kalemi Mayalangi. Télévision et nous en ligne, Yoili. Triomphe Congo TV. Moudi abonné, na moufanye notification. Il est tamisaïdia, mouanze kouona bile biote tout à quoi tu n'as produit moui chaîne. Ni chaîne ya moupia. Média en ligne. C'est un média en ligne. Il est temps. On avance. Alimasi tupikie mbele Alimasi mikono na ekipe yake yote. Hivi chef yabo gouverneur wabo wa Rotary International eko mu Lubumbashi, baipenda kwa kumonesha kazi ile beko na tufanizia. Mubapikie mbele ba Rotary. Ninapenda kwanza kumisuete juu ni activite ya kwanza ile tunaanza nayo mwaka. Ninapenda kusuete batoto ba Mkenya bote bonane. Mwaka mupya. Na mambo ya sasa. President alisema kazi inaanza. Kazi yoi inaanza. Na hapa kama tunesha kuweka mai, mwezi kesho tunaanza kuenga soko. Haina mzuri. Kazi inaanza. Siku tulikuya kulansei hii kabo, mulikuwa na fura sana. Na shi ilikuwa fura yetu. E, tuliwa sema tutafika kwa kumwisho ya kazi yetu. Leo kazi yoi inaisha, inaonekana. Nilisikia ba wa mama balilia kwa nafama kilometre ya mingi njua kupata mai. Donc leo mama atapata mai na mai safi. Jui mai utakunwa, utafika paka hivi papa na imba utanawa. Donc ni mai mwa iko safi. Aksanti et à maman Bourgmès, un grand merci de nous avoir reçus et de nous avoir accompagnés aussi.